Kitu ya kwanza, usiende handshake na William Samoei Ruto. As we enjoy watching this video, nimewaletea good news. Yani nimewaletea vitu vitamu, vitu vizuri. Je, unafahamu ya kwamba unaweza ukanunua airtime ya Airtel at your comfort zone? Ni rahisi tu. Unaenda kwa M-Pesa au kwa line yoyote ambayo unaitumia. Unatumia paybill number ya 940094. Account number unaweka nambari yako ya simu. Yani paybill number ni 940094. Account number unatumia nambari yako ya simu. Almost ya kababa, 1 hour. Mimi najua kutoka saa hii Raila Odinga ndio president. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na baba. Baba Raila Odinga, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Kitu ya kwanza, usiende handshake na William Samoei Ruto. Baba usiende. Raila Odinga usiende. Raila usiende. Na Ruto konde vinyo alikuwa na konda kitambo. Na hivi karibuni, inaambia free. Vita iko. Na tia, si hata kuna maandamano, maandamano yiku na tunaenda. Monday, ya next week, tunaenda maandamano. Tunaenda maandamano. Tuko half time, mimi najua tuko half time. Tuko half time, Monday ya next week, kama kawa, tunaenda maandamano. Nimesikia ati sijui Ruto ameweka komiti yake waongee. Wanaongea nini? Baba wanaongea nini? Baba mkiongea na Ruto tafadhali. Point ya kwanza. Unga ikuwa 240 ni 240 kila mtu ni 240. Tafadhali number 1 ikuwe sawa. Ungi kuwa 600 ni 600 kwa UDA na Azimio. Kitu ya kwanza ni sava. Afungue apende asipende. Gachagua alikuwa na dharau sana na Raila Odinga. Jana nimesikia William Samoei Ruto mwenye alikuwa anaita Raila Odinga muganga. Muchawi, atidani my brother, your brother, tangulini na ila mudu ya kwa brother yako. My brother, si alikuwa mchawi, alikuwa muganga, alikuwa mutandawili, hapu muhuyo siya brother yako, na Raila Muchunge hata kukua na ya Muchunge, Ruto ni Ruto tu, Ruto anakonda, Gachagua ananona. Ruto anakonda, Gachagua ananona. Ruto akasema hapana, mimi ni konde. Gachagua anone. Na Raila Odinga hako. Si kondi. Okay. 2017. Uhuru Mwigai Kenyatta alikonda. Akanona. Roundi, tafadhali baba, wacha Ruto akonde. Jani maona mewa koti sati kubwa hata inafo. Hata nguwa likuwa na waki tamu siku hila wesi va. Hii Kenya itaki kijana. Kenya nataka mwenye amekoma akili. Kama Raila Amolo Odinga. Na mimi ningejua tungeenda mandamano leo. Ruto angehama Kenya. Angehama. So Raila Odinga, sisi kama wafosi yako, atutarudi nyuma. Aturudi. Tumejua tuko half time. Monday kama kawa, maandamano. Na tuogopi Ruto. Na Gachagua mahali huko. Jua wewe sio Gachagua tena. Gachagua wewe sio, wewe umeisha. Gachagua umeisha. Kimani Chungwa umeisha. Dindi Nyoro, kwisha. Na sisi tuendi UDA. Tuendi UDA. Na Raila bado atakuwa. 2027 Raila bado wako.
2032 Raila atakuwa. Na mwenye najua Raila ni mzee, ni hida peke yake. Ama kama utaka kujua Raila ni mzee, chukua Raila, pea bibi yako mfunge na nyumba. So sisi kama watu wa Azimio, Raila ametupea wiki moja ya kufanya mazoezi. Tutatupa mawe ilikuwa tunatupa kitambo na maandamano. Mandi. Asanteni sana.